Atavua. Anambeba tena. Anaweka. Anaondoka anakwenda nyumbani. Moja. Makame alienda kuvua samaki. Alipokwenda kuvua samaki, hakupata samaki. Akarudi nyumbani ananjia. Kwa sababu hakupata samaki wa kutoweo maskini. Akaondoka tumbo linamuuma. Akaenda nyumbani. Akafika nyumbani. Na hapo nyumbani hakuna chakula. Basi akalala njaa. Kesho yake asubuhi akaenda tena kuvua samaki. Huyu anakimbia. Anakimbia. Makame huyo. Anakimbia makame. Kwenye samaki. Afika binti. Anza kuvua samaki. Akaona kwa samaki kadogo. Maskini ya Mungu kwa samaki kadogo kweli. Akasema haka kweli katanitosha. Akasema haka kama naenda kukakaanga naenda kula. Kabla haja kaweka kwenye mfuko, kale ka samaki akapiga kelele. Makame! Makame! Usiniue tafadhali. Usinifanye mimi kitoweo. Mimi bado mdogo mno. Ukinifanya kitoweo, nisiporudi nyumbani, mamangu atalia sana. Kile kisamaki ndio kinamwambia kwa makame. Usinifanye kitoweo. Kwa sababu mimi bado mdogo. Usinipeleke nyumbani. Basi makame akakachukua kale kasamaki, akakaweka. Sijui kalikuwa kadagaa mchele kale. Akaweka mkononi, akakahurumia wakati wana njaa. Basi akakarudisha baharini. Kile kisamaki kidogo kikamshukuru makame, kikamwambia asante sana. Kikazama kwenye maji, kikaanza kuogelea. Kapotea ndani ya bahari. Basi makame akabaki na njaa yake. Hana tena kitoweo. Jua limezama. Akaanza kufunga vilago vyake aondoke baharini. Aende nyumbani akalale njaa. Akabeba maskini. Akaweka. Akaanza kuondoka. Kabla hajafika mbali, akasikia mlio wa ng'ombe. Unatoka baharini. Hey, makame akastuka hii. Nini tena? Akashangaa akaona kundi.